المربي حبيب عمر بن حفيد حفظه الله ونفعنا بعلومه ومتعنا الله بحياته في الدارين آمين رب العالمين. وحقيقة hivi tumekuja hapa katika ardhi ya Lamu tukimgojea al-Habib na pengine mingi atawasalimu Sheikh Mushrain. الحبيب وشاكو جي سفاري نيجي سانا لكن تقريبا katika safari yake ya mwisho ninavyokumbuka mimi ni mwaka 2019 alipokuja kufungua baadhi ya msikiti na haswa alikuja kufungua Masjid Nur ule Kongomeni na baadhi ya marakis ambayo kwamba ilikuwa ni sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo al-Habib si mara kwanza wala si mara pili wala si mara tatu, mara nyingi amekuja hapa. Kwa sasa hivi baada ya muda mrefu na kwa kuwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia taufiki kubwa katika mwaka huu maulidi ya Lamu yatakuwa msikitini. Kwa hiyo ni furaha ambayo ilienea kiasi kilichomvutia al-Habibu kuja hapa. Tunashukuru pia nini kwa juhudi zenu, tuwaona katika mitandao ukieneza dawa na kusaidia watu wenye kuhitaji misaada. Kwa hiyo Mungu ndiye atakawabarikia awajalie katika mizani hasanati kwa milango yake inshallah. Shukrani. Asalamu alaykum. Na hili ni shehe wetu. Kufuta mwenye kumnene hayuko, ndio mtu mwenye kubeba yuanguka hayuko mwenyewe. Kwa sababu ya kuja kujumuika naye amepeza muda
kidogo hajafika Lamu, lakini leo tunatarajia inshallah baada ya muda mchache atakuwa ni mwenye kuwasili na inshallah tutafaidika naye, na tunaraji kwamba kupitia mazungumzo yake na programu zake tutafaidika bila kusahau kwamba Habib Omar ni katika wanazuoni wakubwa wanaotambulika katika wanazuoni 500 wa Kiislamu ambao ni wenye kuathiri kiimani ulimwenguni. Amewekwa namba ya kwanza katika mwaka huu kwamba yeye ni top 500 wale ambao ni wenye kuathiri katika ulimwengu wa Kiislamu kwa upande wa malezi ya roho na malezi ya imani. Kwa hiyo inshallah taala tutakuwa naye. Chambua na mwenye. Kwa njia baba.
kidogo hapa tapo. Ya iko sawa.
kidogo mama kidogo